nyingi sana festival wanajenga nyumba zao kwa taabu sana, tofauti na watoto wengine wanaokuja. Inawezekana kwenye familia ukaona festival yupo, lakini ukaona mdogo wake anaenda kwa speed sana, na inawezekana ukaona mdogo wake anafanya maendeleo sana kuliko kaka au dada wa kwanza, na ukawa unajiuliza, Mungu, hii imekaaje? Na hii ni vita inayoshambulia ili kumpa aibu festival. Vita ya kujenga nyumba inayopambana na mtoto wa kwanza, inapambana au mzaliwa wa kwanza wa chochote, iwe ni wa sheria, iwe ni wa haki, iwe ni wa maono. Adui anapambana ili asiweze kujenga nyumba, ili apate aibu, awe ni mtu wa kutangatanga mahali na mahali. Kwa hiyo unapomwombea mtoto wa kwanza au lango kwenye familia, kwenye eneo la kujenga, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia vya kuvifanya, na ninatamani asubuhi ya leo Mungu aweze kutusemesha juu ya jambo hili, kwa sababu sio mmoja tu. Festival wengi wanahangaika sana, hata kujenga wanajenga kwa tabu sana, yaani, na wengine wengi wakishajenga kukaa ndani ya hizo nyumba, huwa mara nyingi sana wanashindwa kukaa kwenye hizo nyumba. Unakuta anaingia kwenye hiyo nyumba alafu anakaa muda mfupi anafariki kwa sababu ya msongo wa mawazo, au kwa sababu anajenga akiwa tayari ameshachoka. Na Biblia inasema ninyi mtajenga nyumba na mtakaa ndani yake. Na mimi ninawaombea watoto wa Mungu, Mungu akitupa kujenga atupe na kukaa ndani yake katika jina la Yesu. Ni heshima, nyumba ni heshima. Kwenye mila na tamaduni za Wachaga, mtoto wa kiume au lango haruhusiwi kuoa kabla hajajenga nyumba. Huo ni utaratibu wa Wachaga. Hauruhusiwi kuoa kama hujajenga nyumba. Ninapozungumza nyumba, sizungumzi jumba la mamilioni, nazungumza mahali pa kuegesha mbavu yako. Yaani Wachaga hawaangaliani una kibanda cha room moja, una kibanda umebandika magazeti ndani ili kipendeze. Wao wanachojua unajitegemea, una mahali pa kwenda kuegesha mbavu zako. Wanamtemu huyo mtu ambaye amejenga kama ni mtu ambaye ameshakuwa tayari na anaweza kufanya maamuzi yake. Nakumbuka wakati tunakuwa, mama alikuwa anatufundisha jambo moja, anasema, wanangu, inabidi mjifunze kujenga. Kwa hiyo akawa anatupeleka, tukienda shamba tunakanda yale matope, anasema, haya, kila mtu ajenge kinyumba chake nione, kila mtu ajenge kinyumba chake cha matope nione. Alafu unakata vijiti unaviweka pale juu ya kile kijumba cha matope, anasema, hebu kata nyasi pale, kata nyasi pale. Unakata nyasi alafu unazifunika pale juu. Anapita anasema, nyumba yako Toni ni nzuri sana. Sifa, nyumba yako ni nzuri sana. Wanangu, mtakuja kujenga nyumba, mtakuja kujenga nyumba. Nini ambacho alikuwa anakitafuta? Kuna kitu cha baraka ambacho alikuwa anakiachilia. Sasa ninaomba ufungue kitabu kile cha Wafalme wa kwanza sura ya 8. Wafalme wa kwanza sura ya 8. Tasoma mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 19. Tasoma mpaka wa 20. Wafalme wa kwanza sura ile ya 16